Nililia kimoyomoyo, nikabeba maumivu yasiyo na sauti. Ahadi zilivunjika kama vioo mikononi, ndoto zikayeyuka kama theluji juani. Nikajiuliza, mapenzi yanatamani gani? Lakini sauti ya ndani kanong'ona polepole, usikate tamaa, subiri wakati wake. Kila jeraha lina sababu, kila kilio kina kesho yake. Moyo uliovunjika unaweza kupona, machozi hayawezi kudumu milele. Giza likisha, asubuhi huchomoza. Upendo wa kweli hauchelewi kufika. Nilisema sitapenda tena maishani, nikafunga mlango wa hisia zangu. Lakini sikujua mbingu zilikuwa kazini, kuniandalia furaha nisiyoitarajia. Moyo uliovunjika unaweza kupona, machozi hayawezi kudumu milele. Giza likisha, asubuhi huchomoza. Upendo wa kweli hauchelewi kufika. Moyo vunjika unaweza kupona, machozi hayawezi kudumu milele. Giza likisha, asubuhi huchomoza. Upendo wa kweli hauchelewi kufika. Karibu katika simulizi hili la makala ya kusisimua, makala matamu, makala hayachoshi kusikiliza. Alikuja wakati nimevunjika moyo, nilikuwa nimechoka, sio uchovu wa mwili, bali uchovu wa moyo. Baada ya miaka 4 ya mahusiano, Neema alinipigia simu, ananiambia kwa sauti ya baridi, siwezi kuendelea. Kuna mtu ameniahidi maisha bora zaidi. Nilihisi dunia imenigeuka. Nilikaa kimya nikiwa nashika simu, machozi yakitiririka bila sauti. Nilijiuliza, ina maana mapenzi ni pesa tu? Siku hiyo nilitembea bila mwelekeo. Nilipita barabarani nikiona watu wakicheka, lakini mimi nilihisi kama niko peke yangu duniani. Niliapa sitapenda tena. Nilifunga mlango wa moyo wangu. Wiki zikapita, miezi ikasonga. Niliishi tu, lakini sikuwa na furaha. Nilipoona wanandoa wakitembea pamoja, nilihisi wivu na maumivu. Nilianza kuamini kwamba labda mapenzi hayakuwa yangu. Lakini siku moja kila kitu kilibadilika. Nilikuwa nimekaa nje ya duka la rafiki yangu Temeke, ndipo nilipomuona akija. Alikuwa amevaa gauni la rangi ya bluu nyepesi. Alitembea kwa utulivu, lakini macho yake yalikuwa na huzuni iliyofichika. Alipoingia dukani, sikujua kwa nini nilimfuatilia kwa macho.
kulikuwa na kitu tofauti kwake. Alipotoka, pochi yake ilianguka. Nilimwita. Alipogeuka, macho yake yakakutana. Sekunde ile muda ulisimama. Asante sana, alisema kwa sauti ya upole. Amina akajitambulisha. Tulianza kuwasiliana taratibu. Hakukuwa na haraka. Tulianza kama marafiki wawili walioumia. Siku moja aliniambia, mchumba wangu aliniacha siku chache kabla ya harusi. Nilikuja kugundua alikuwa na familia nyingine. Nilishtuka. Maumivu yake yalikuwa makubwa kuliko yangu. Tuligundua tulikuwa majeruhi, lakini hatukutaka kubaki wahanga milele. Tulianza kukutana ufukweni jioni, tukizungumza kuhusu maisha, ndoto na hofu zetu. Wakati mwingine tulikaa kimya, lakini ukimya wetu ulikuwa na maana. Polepole nilihisi moyo wangu unafunguka tena. Siku moja nilimwambia naogopa kupenda tena. Alinitazama akasema, ujasiri sio kukosa hofu, bali ni kupenda licha ya hofu. Maneno yake yaligusa moyo wangu, lakini changamoto zilianza. Familia yake haikuniamini. Waliona sina uwezo mkubwa kifedha. Walitaka mtu mwenye pesa zaidi. Amina alilia siku moja akaniambia, naumia kuona wazazi wangu hawakuamini. Nilimwambia kwa utulivu, usichague kwa presha, chagua kwa amani ya moyo wako. Nilianza kufanya kazi kwa bidii zaidi, sio kudhibitisha kwa mtu, bali kujenga mustakabali wetu. Polepole familia yetu ilianza kuniona tofauti. Baba yake alisema siku moja, utajiri wa mwanaume sio pesa pekee, ni tabia pia. Nilihisi tumeshinda, lakini kumbe huo haukuwa mwisho wa mtihani. Siku moja nilipokea simu kutoka namba nisiyoifahamu. Ilikuwa namba ya Neema, akisema, naomba tuonane mara ya mwisho tafadhali. Nilisita, lakini nikakubali kukutana naye sehemu ya wazi mchana kweupe ili kumaliza kabisa ukurasa wa zamani. Hatukukaa kwa muda mrefu. Nilimwambia wazi, maisha yangu yameendelea, sikutaka kurudi nyuma. Lakini sikujua mtu alikuwa ametupiga picha. Siku iliyofuata Amina alinipigia simu kwa sauti iliyotikiswa. Niambie ukweli, umerudi kwa Neema? Alinitumia picha. Ilionyesha mimi na Neema tumekaa karibu tukiongea. Kwa picha ile ilionekana kama tumekaribiana sana. Moyo wangu ulidondoka. Nilijua kama sitakuwa makini nitampoteza Amina milele. Nilimfuata nyumbani kwao. Hakutaka kuniona. Alikuwa analia. Alisema, nilijua tu wanaume wote ni wale wale. Maneno yale yaliniumiza zaidi kuliko hata nilipoachwa zamani. Nilikaa nje ya geti kwa saa 2. Sikujali watu wanasema nini. Nilijua lazima nipiganie ukweli wangu. Hatimaye alitoka nje. Nilimwangalia machoni nikasema, nilikutana naye kumaliza kabisa. Sikutaka kukuumiza kwa kukwambia, lakini sikurudi kwake. Nikampa simu yangu, nikamwonesha ujumbe wote. Nikasema, kama ningetaka kurudi kwa Neema, nisingepigana hivi kulinda uaminifu wako. Amina alianza kulia. Safari hii alinibusu. Alisema, niliogopa sana kukupoteza. Baadaye tuligundua picha ile ilipigwa kwa makusudi. Rafiki yake wa zamani aliyekuwa bado anampenda alitaka kutuvuruga, lakini badala ya kutugawa tukawa karibu zaidi. Tulijifunza siku hiyo kwamba mapenzi sio kukosa mitihani, bali ni kushinda mitihani pamoja. Miaka 2 baadaye nilisimama mbele yake nikiwa nimevalia suti. Alikuwa amevaa gauni jeupe, macho yake yakiwa na furaha ambayo sikuwa nimewahi kuona. Nilimshika mkono nikakumbuka siku nilipoapa sitapenda tena. Kumbe kuachwa kulikuwa mwanzo wa baraka yangu. Nilitambua jambo moja kubwa, sio kila anayeondoka ni hasara. Wengine wanaondoka ili nafasi ifunguke kwa anayekufaa.
Na kama unasikiliza leo hii ukiwa umevunjika moyo, usikate tamaa. Moyo uliovunjika unaweza kupona, na wakati mwingine upendo wa kweli huja pale unapokuwa umeacha kuutafuta. Ni mwisho wa simulizi hili tamu, ambapo tumeangazia maisha haya ya mahusiano. Bila shaka umejifunza kutoka kwenye simulizi hili la makala haya. Niliyekusimulia naitwa Elibariki Joshua. Tuzidi kuwa pamoja. Tulipitia dhoruba na upepo mkali, tukanguka lakini hatukuachana. Maneno ya watu yakawa kama mishale, lakini mioyo yetu ilisimama imara. Tulijifunza kusamehe na kuamini, tulijifunza kusikiliza kabla ya kuhukumu. Maumivu yakageuka daraja la furaha. Mapenzi ya kweli
Kuachwa hakukuwa mwisho, ilikuwa mwanzo wa baraka. Leo ninashukuru kwa machozi ya jana, maana yaliniongoza kwenye furaha. Mapenzi ya kweli hushinda mitihani, hushinda giza la mashaka, yakijengwa juu ya subira na ukweli, hudumu milele, milele yote. Mapenzi ya kweli hushinda mitihani.